Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo la Kyuso na Mwingi ya Kati katika kaunti ya Makueni kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha injini. Mafuriko haya yameathiri shughuli za usafiri eneo hilo baada ya daraja moja iliyoko mtu wa Enziu kukatika. Mwendwa Kimanzi ni mkazi wa eneo hilo. Anasema kuwa daraja hiyo imekuwa bora sana kwa wanafunzi na wenyeji wenye shughuli mbalimbali. Kuna matatizo mengi sana juu ya hii bridge. Na tuseme kama juzi mtihani haikufanyika kwa utaratibu kwa shule ya Kabiso Secondary. Ilichelewa mtihani. Sometimes inafika wakati kama soko wafanya biashara kufuka hii mto inakuwa noma. Anasema kuwa hasara nyingi imekadiriwa kwenye daraja hilo hasa wakati wa masika, huku akiwataka viongozi kufanya hima kwa kukarabati sehemu hiyo. Sisi tungeomba serikali at least ifanye juu chini, kwa sababu hasara yenye tunapatanga tu hapa hasa siku ya soko inakuanga hasara mingi. Pia ndani mtu anataka kuvuka aende soko, mshoro anampata ndani anaenda na maji. Nyayo Nzula ni mkazi wa eneo hilo ambaye kwa sasa amepata kibarua ya kuvisha watu. Mungu anasaidia watu hapa kwa hii mtu. Ikileta maji. Kama hiyo gari unayoona hapo ile. Huyo dereva mimi ndio nilimtoa. Ndio nimshikia pale kwa kona. Mvua ikinyesha tunavugisha watu. Hiyo kuwavugisha hapa. Natoka na kama 1000 hivi 800 inakuwa siku imeingia. Nzula hata hivyo amenyoshia kidole cha lawama wajenzi wa daraja hilo kuzembea kazini na kuwa wamechangia pakubwa kuporomoka kwa daraja hiyo. Hiji wanajenga kiukora yani. Maana ingekuwa kwa serious hii kitu ingefaa kuwa imeisha. Ilianza kujengwa mwaka jana mwezi wa ngapi, 6 ndio? Mwezi wa 6 paka sasa hii angalia mahali imefikia. Wenyeji hao wanadai kuwa imewalazimu kutumia njia mbadala ya usafiri.